sisi kama kanisa tukiona yale mambo yanaendelea kwa nchi yetu tukinyamaza. Wengine wanasema hatutaki kusema kwa sababu serikali itafunga kanisa. Kanisa ni gani ambaye wezi kuendeleza neno la Bwana na ukweli wake na kwenda huko nje na kuambia maovu ni maovu? Kama kitu si ni kiovu ni sin is sin and you must call it sin. You cannot keep quiet. People are selling poisons. The church knows. Even my brothers, you also know. People are selling bangi and they are killing our children.